Sasa talking of kimbi. Uh-huh. Do you know that alikuwa Mombasa? Mombasa. I know. Si alipanda ndege cheap. The most cheapest flight. Akalipa 4,000. Hiyo si ni sehemu ya kulipa basi ya majibu. Na wewe hujai panda. Ndege nimeenda mara karibu 4 Mombasa. Hapo Mombasa mali unaenda 45 minutes ni jibu ya kutushtua. Wewe ulienda na gani? Nilienda na Kenya Highway. What are you saying? Nilienda na Kenya Highway. What are you saying? Ile ndege. Kenya Highway. Amesema hiyo gari yenye ulipewa ni hiyo ni ilikuwa kwa garage. Ukienda tu kaomba ukaika kigaro bandika na sasa kimbi mwenye anatumia kichwa kama dispenser ya makamasi. Wewe hakuna kitu anaweza niambia? Yeye anajua mwanamume alikuwa na yani Toland. Dak. Si Dak, Dak ni kwa kimbi. Alikuwa Toland handsome. Kimbi mwenyewe alichukua mzungu mwenye miguu zake azikae stress. Huyo mzungu by the way ako na rickets. Oh, juu kama mliona. Miguu za mzungu zimekaa hivi zimekunjana. Oh, ako na rickets. Alafu huyo mzungu alikuwa anatumia kimbi na kaspool. Unajua kimbi na kaspool wazungu wakiona hivi kwani wanasema Kenya? Nchi inaangamia. Juu kimbi tu vile yako hivyo. Ukienda tukwambie mzungu huyu ni refugee. Pesa inatoka. So huyo mzungu ni mwerefu amechukua kaspool na kimbi ndio apige na video. Achukue picha yao aende ya post USA kwa billboard. Weka hapo help refugees. Mzungu ya mwitu apate pesa akuja akae naye Kenya. Kimbi haoni hiyo. Kwanza hapa anambaia gari. Mbaia gari nini? Ya bako wapi? So mbaia kwanza nyumba atoke Kibera. Kwa nyumba ya mbaia nyokilala matako iko nje ya plot. Wabaia kimbi nyumba kwanza ndio amletee gari. Atapaka juu ya mawingu. Atapaka juu ya mawingu na plot kimbi anaisha hakuna highway ya gari kuenda. Unapita ni kanyabamba hivi. Anye bamba kama hiyo gamtaro kana kuanga between makalio. Sasa gari kapita hapo kwa wewe kimbi. Kama ameamua kuenda Mombasa, gari ndio itaenda kufunga. Waende Mombasa si mzungu alipeleka ni Sofia. Yule mama ndiye alimfukonga. Hiyo jina si Sofia. So umejua kuitana hiyo. Ni Sofia. Unajua. Sofia ndiye alisponsor kimbi akaenda Mombasa. Maana Sofia kimbi hata pesa ya basi peke yake anga afford. Sasa Kaspul kwanza ameingilia akasema wewe ufai kuongeleza hiki kimbi. Tafuta level yako vijana. Na hiki Kaspul mwenyewe hata unaona singesema hata singetamani mtu kama Kaspul. Kaspul sasa ndiye hapo zero level. Na hizo manguo zake hiyo ndio kimbiki ya Kaspul inacholewa na velvet. Hizo manguo za Kaspul nimesema sasa nataka kujiofa mimi. Ninunulie Kaspul kama kimbiki pia alivaa kama suti yenye nina ya Mombasa ni material sofa set. Na vile muona tangu kimbiki anza kusona masuti na material sofa set. Mafanja zimeanza kukosa material kwa sababu wajingu wanatumia kutengeneza nguo ya kimwili. Nimejiofa. Kama hiyo material sofa set ilisoshonea kimbi suti, mbona nisishonee Kaspul suti mbili? Unajua Kaspul suti yake mbili na tayari kitenge kubwa juu mwenyewe amenona round na kichwa kama basi za kayole zilizoandika foe. Yaani hiyo yote ni machungu jamaa amekwambia ukweli. Kaspul kwanza Kaspul yako ndio gari ndogo yenye inaingia kama choga yenye alinua 150. Gari yenye before mjamsadi mnasukuma nyuma ifanye ta. Yaende. Kaspul you can't address me bwana. Wewe si level yangu. In fact end utafute maisha ndio ni address. Yaani hili kimbi. Yaani sasa nani ndiye poorest person? Kaspul ni very poor. Unavenya anadunga maneno. Kudunga nini? Na hiyo hilo maluku ni manguo za kiarijini zenye ndoa kupeana kwa ofisi. Kiarijini mwembamba na Kaspul. Si anaongezanga kitenge. Nani ajui? Nani ajui Kaspul anapewa? Tena kiarijini ya rangi. Kwanza za kitu tu alivangara juzi nani? Hii shati za Heaven 7 hiyo music. Hizi 7 Heaven music. Alipewa t-shirt moja nani? Kaspul ndiye anazunguka naye unazofikiria na anafanya marketing. Yaani hata zwa msaidia. Kimbi nguo yenyewe alienda naye Mombasa mpaka leo ameche. Hiyo nayo ni kama ni kweli. Acha change. Sasa wamewana shida. Wewe unajua aje alibaiwa mingi zile. Hakuna alibaiwa, hakuna alibaiwa. Hakuna unajua kimbi na Kiingereza ni kama maji na mafuta. Na unajua wazungu wanatumianga. Unajua wazungu wamezoea mambo fuck off fuck. Sasa amjua tu kimbi aliwaambia na mzungu wake akaele fuck akatoa manguo yake. Kuona makali na kama makali. Hiyo ndio usianiambia. Tangu atoke Mombasa nijamuona na mzungu.
yameamua kuficha. Mzungu akuvumilia magari yenye imeparara. Imeparara na jabako mafuta na kaa Range Rover ya bwana kifuni. Nataka magari ya. Ameficha white. Ya kipiki hakuna kuficha white, hakuna kuficha white. Mzungu yeye ni mnonestinji, mzungu ana pesa, anatumia brother yangu anaitwa Mavendi anamsaidia kuhayahaya magari. Marugari, Range Rover. Range Rover ni gari yenye mpi wetu akasarani garauli ananunua kama mkate ndio anapeka kwa mzungu. Anaingia anatumia. Ule kama mzungu ni very poor na mguu zake ya madamali. Mguu wake kama mwenyako na rigeti. Madamali ni nini? Madamali kwa yeye mguu anakaa hivi. Tembea. Okay. Wewe mzungu alikuwa anatembea hivi. Wale mkienda muangalie. Hayuko straight. Hata yeye mzungu apotea kama ndiye alimtumia kamwache. Huyo naye. Wakipiki mimi nayo acha sasa sema kunyuma usi makali ndio atembee pamoja mkaza. Oh, huivu. Sina wivu. Alafu alisema wewe hiyo gari kwanza uwezi imiliki juu. Wewe kwa na hiyo gari ni kama nende kumiliki unga ndo mzima. Eh, unga ndo mzima. Same tu kimbi kukua na mzungu ni kama President Ruto akuja Jakaranda. Haiwezekani. Eh, haiwezekani. Na Mr. President, wherever you are, ongeza. Bea wakina kimbi kazi ya kuenda maandamano. Wacha waende maandamano. Mr. President, wake up. Ongeza tena. Bana vijana wa Jakaranda kimbikimbi aende maandamano, aende baba bimi ambili anlete 20 bob, maisha yake aendele. Siwe jana ulikuwa na complain ya IT zimeekwa tax. Mimi ni complain ya IT, mimi, president, vipato mapesa. Sasa leo siwe, lakini, unaruka tena story. Mimi ni mahali likuwa na complain, likuwa nataka kuambia president hivi. President, kuongeza IT umefanya vizuri, lakini sisi mahoka suja tusaidia. Saizi mtu akienda kwa apply ID wacho weke pia namba. Ndio in case mtu akipoteza mimi hoka ni deal na mwenye ID. Si tena akuja kwa safari huko replace. Pia si tupate gazi. Juu akiweka hapo namba nikiokota ID ya mtu napigia mungwana na wambia mungwana nimepata na ID yako. Kuliko aende urefill na 2000. Urefill tena kwani ni gazi? Refill ID. Si una refill upo ingine. Urefill ama kunini? Usaporitaji ya masjini nini. Kuliko enda ufanya hivyo na 2000, wewe nipatie tao ni kuwekea ID yako kwa parcel. At least Mr. President, sasa waeke namba kwa ID. Waeke namba kwa ID, ndio sisi wenye tunafanyanga kazi ya kuuza mkombira hapo tamu, tukiokota ID tukue na kazi mingi. Unajua kuna watu wamepoteza line za simu. Hey. Baka unapigia mtu, wewe ulikuwa umemsave Joseph, ukipigia unapata Christy. Mm-hmm. Sasa na ukikoli hiyo namba ya ID, ID inaandikwa Joseph. Mm-hmm. Upige upate mwanaume. Mwanamke. Si mimi cha muhimu namwambia ID yako imepotea na kuliko kimbizane kwenda ku recharge ama ku reform ama ku rudisha replace. Ku replace, yeah. Ku replace. Give me that 500 na nikutumia ID yako mali. Sasa Mr. President kitu naweza fanya kuongeza tax kwa ID si mbaya but sasa watu weke namba. Tuweke namba ndio sisi watu kuokota mali tupate advantage. Pia umetufungulia biashara. That is good. No wonder we say 2022. We have the best president ever. Ah, hata mimi ningezaliwa time ya Ruto bwana, ningekuwa nimezaliwa saa hii ndio Ruto akae kwa 25. Kwanza umesema hivyo nikakumbuka kimbikimbi alisema hata huko feri kuvuka watu wa taxi. Unaona kimbikimbi amekuwa na pesa sana. Ke pesa gani? Anasema wa taxi. Kimbikimbi akienda kuogelea siangekufa. Yeye alienda kurusharusha kama mguu hili. Ni kama chura. Kimbikimbi akiogelea saa hii siangekufa. Yeye naye kichwa kama kimbikimbi na amezaliwa Kisumu kwa maji mengi. Acha Kisumu huko hivyo ni bohol. Tunaongelea Indian Ocean. Pwani. Eh, pwani. Ushaona mtu akitoka hapa December kenda kenjele mendi Kisumu inakuanga India. Ndio lake ni dangerous kushinda wote. Hakuna cha dangerous sio maana. Sio maana yeye ni borehole imeenda chini nikisema kadogo kenye kameenda chini. Eh.